hip-hop nini yani. Yeah, good man yani, naona umetulia. Unakunywa pia samaki pia. Na niongeresha kama nakuku bwana. Sikiliza mwanangu, sawa? Kwanza cha kwanza ulichokifanya hakina ustaarabu hata kidogo, sawa? Sasa unataka kwa ustamshiriku, huu ni ustaarabu. Unamtikia nani boy? Unamtikia nani? Mbona unakuja tu wawili hapa, nakwenda pale nje nawasaidie. Wewe ndio mtu wa mteremko. Sio mteremko, msaada huu. Huu ni msaada wa pesa. Yeye nani akakuita kama ni pesa? Aisee, wewe unazingua sana. Sawa. Nisikilize basi. Mwanangu mimi nitakumwagia hivi. Ah, sawa. Bora mwagie mwanangu. Sawa. Ustaarabu ambao hauna mantiki yoyote mwanangu. Bora hata mkuja mjeomba boy. Yes. Ukiliwa wewe. Nani? Yaani unajua sisi wote ni wanaume, sisi ndio tutakaozikana. Kwa ni mwanapa mnakunywa peke yake, ni bora nije tu wanangu kujumuike kampani. Alafu mimi ni mzao naelewana. Ah, unajua mzao sisi au sio? Kuna vitu vingine vinaweza kutokea, mimi nikawasaidia nini? Unajua mwanangu. Akija hapa mtu mwingine mwenyeji hapa atakuwa na mimi anakuwa kwa kidogo. Aliyokuita ni nani? Mungu. Huu ni shamba mwanangu, sikiliza. Huu ni uchawi mwanangu, tumwachie vitu anywe yeye tu. Bora ni. Huu mshamba wa gombe babu. Mimi napenda tu ni hasira sana. Ah? Mapenda. Kunywa na sawa. Uvime uendelee kulewa vizuri. Bora utoke. Sawa mwanangu, bora mwanangu. Akupasua unajua bora utoke. Yaishi mwanangu. Mwanangu ni biaka nua nani? Mimi mwenyewe kanunua. Wewe ulinunua? Mbona anasimama? Sasa mimi tena kutoka wapi hapa? Nisikia mwanangu, hizo dalali. Tembea boy babu.